kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV. Baadhi ya Wakenya kwenye mtandao wa kijamii wameshtushwa na afya ya kinara wa Azimio Umoja Raila Odinga baada ya picha ambazo ziliweza kutundikwa kwenye mtandao kutoka kwa kikosi kilichomtembelea baba wake Karen kikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kuleta wasiwasi kwa Wakenya nchini. Baada ya Mahakama Kuu Kenya kuweza kuhalalisha ushindi wake Daktari William Samoei Ruto siku ya Jumatatu, injinia Raila Odinga hajaonekana hadharani tangia siku hiyo ya Jumatatu alipochapisha ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii akiwa anakubali matokeo hayo. Imebainika kwamba vinara hao ambao ni Kenyatta Uhuru, Muhoho Kenyatta James Orengo na wengine kando na kujadiliana jinsi wataendesha mrengo wa Azimio Umoja. Baada ya matokeo ya mahakama kutolewa, walienda kumuuguza kinara wa Azimio Umoja Raila Odinga ambaye anaugua. Kinara huyo Raila Odinga afya yake imeweza kudorora aswa baada ya matokeo ya uchaguzi kutolewa na tena kubainika kuwa injinia Raila Odinga amekuwa akipambana na ugonjwa fulani unaomsumbua ambao hawakutaja, na ndio sababu alikuwa anaonekana akipepea nchi ya taifa yetu ya Kenya kwa matibabu na ukaguzi zaidi. Wengi wameweza kujitokeza na kuweza kumtakia kinara huyo afueni ya haraka, huku wakisema kiongozi huyo ni wa maana kwa taifa letu la Kenya, wakiwa wanamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumuonekania. Pia mtazamaji, kando na Raila Odinga kuugua, pia kinara wa KANU ambaye ni Gideon Moi pia naye ni mgonjwa baada ya kuweza kuteguka mkono alipoporomoka kutoka jukwani wakati wa kampeni alipokuwa anachapa kampeni za kuweza kugombea kiti cha useneta. Baadhi ya wafuasi wa Raila wameweza kusema kwamba Raila anafaa kuachwa tulie peke yake kwa sababu anapambana na mengi baada ya kuweza kupoteza kura, huku wengine wakipongeza kwa kazi nzuri ambayo ameweza kupigania nchi yetu ya Kenya. Tafadhali nakuomba uzidi kusubscribe, na haya ndiyo maoni ya watu wanaomtakia kinara huyo wa Azimio Umoja afueni ya haraka. Langu jina naitwa Edwin Nyancha.
kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV.